ndani nimeshindwa kupiga picha watu wengi. Subiri, ila ngoja niingie huko kwenye kichaka hiki na kutumia sasa hivi. Sasa hivi nakutumia. Ndani kulikuwa na watu wengi nikashindwa kupiga. Kuna jumba hapa, ngoja niingie. Naingia na kutumia sasa hivi. Napiga sasa hivi na kutumia, sawa? Dakika 0 tu. Nakutumia sasa hivi.